for love, been your for love, been your for love, maumivu. Been your for love, been your for love, been your for love, ya mapenzi. Kaka, kiukweli katika maisha haya hakuna kitu kinachonifurahisha kama upendo ulioko baina yako wewe na shemeji yangu. Kiukweli mnapendana sana na mmekuwa mfano wa kuigwa. Inafikia kipindi hata mimi naitamani ndoa. Ni kweli mdogo wangu, kwa umri uliofikia bwana unahitaji kuwa na mke. Mara kama nimeoa hivi na furaha, na ukiachilia mbali kwamba ndoa ni furaha, lakini ndoa ni baraka pia. Ndio maana unaambiwa kila mbele ya mwanaume mwenye mafanikio kuna mwanamke nyuma yake. Ndio kama hivi. Hata mimi naziona baraka zao kaka, kwa sababu nikikutazama wewe na shemeji naona kabisa mmeanza hadi kufanana. Ndugu wangu ana mambo huyo. Lakini kingine ambacho hujajua kaka, toka umeoa umebadilika kaka, kuanzia maendeleo yako. Umekuwa ukipiga maendeleo kwa haraka sana. Lakini kingine, umekuwa mtanashati na unanawili. Hata unapotokea mbele ya macho ya watu, lazima wajue watu wana amani kubwa sana. Ni kweli ndio ufanye sasa wewe. Na mimi nawasihi, upendo mlionao endeleeni kuhudumisha mpaka watu wote washangae. Asije akatokea mtu yoyote yule kwa namna yoyote yule akauvunja upendo wenu. Abadani asilani. Mke wangu na kuachaje. Ah, watu wana riziki zao bwana. Asante. Ah, shemeji. Basi niwaache kidogo. Maana kuna kazi nilikuwa sijaimalizia hapo nje. Ah, basi haina shida. Mimi nipo leo mapumziko kidogo, kwa hiyo nipo na shemeji yako hapo. Ah, haina shida kaka. Sasa, uendelee kula mema ya nchi bwana. Pain you for love, maumivu. Pain you for love, pain you for love, pain you for love, ya mapenzi. Pain you for love, pain you for love, maumivu, ya mapenzi. Katika kitu mimi ninajutia kwenye maisha yangu ni kukuoa wewe. Umekuwa kikwazo na kuchukia na kuchukia. Wewe, hii nyumba utaiona ya moto. Na kuchukia sana wewe mwanamke wewe. Kila kitu unachokuzuia ufuati. Una nini wewe? Mbona sasa hivi umebadilika sana? Zamani ulikuwa unanipenda, unanijali, unanisikiliza pia. Lakini sasa hivi umekuwa tofauti. MK Johnny. Oh baby. Wow. Miss you baby. Miss you baby. Nakuchafua. Yoni, unanichafuaje bwana zangu? Basi unaona nafanya kazi rafiki yangu. Nimekumisi. Mimi nimekumisi pia baby. Simuoni yule Raymond niliyemzoea mimi. Simuoni yule mwanaume niliyemuona kabla ya ndoa yangu. Kwa nini? Kwao unaniweka kwenye kundi la vinyonga, si ndio? Kwamba nabadilika badilika, si ndio? Sijamaanisha. Sikiliza nikwambie wewe. Nimeshakuzuia vitu. Sitaki mambo ya makeup nini, umalaya tu. Unajipaka paka vitu akakuona nani huko barabarani. Sinishakuwa wewe. Kwa nini usitulie ndani? Sheria yako niliyoikupa mwanzoni ni wewe kukaa ndani kunitumikia mimi. Wewe ndani kama mfanya kazi wangu tu. Maumivu ya mapenzi. Mimi ni mkeo. Mimi ni mkeo, umenioa Raymond. Ah jamani. Za hapa. Fresh. Za utokako. Salama tu. Lakini nimetoroka, si unajua tena. Sorry isi. Nikajua wewe tena umalize siku tatu hujafika kwa nje. Siwezi. Yaani nishakumisi hapa mpaka naumu. Wewe tena. Nilijua tu huwezi kumaliza siku tatu bila kumuona MJ. Jamani baby. Baby.
Umewaka. Leo umewaka. Tena umewaka kupitiliza. Sawa, umeniambia nisipaki makeup. Sipaki. Umeniambia nisipendeze. Raymond, mimi navaa hivi unavyotaka wewe. Ili mradi tu basi utulie. Humu ndani kuwe na furaha, lakini sina amani Raymond. Humu ndani kumekuwa ni kuchungu kwangu. Hiki chumba kimekuwa kama jehanamu. Kwa nini? Wewe una hadhi ya kuwa mkeo? Wewe ni malaya tu kama malaya wengine wewe. Raymond. Mimi malaya? Ndiyo, we malaya. Raymond, mara ngapi nafua nguo zako? Nakuta kondom. Nakuta vitu vya ajabu. Unarudi nyumbani, unarudi na nguo za ndani za wanawake. Raymond, navumilia mimi. Sasa nisikilize. Nisikilize vizuri. Hiyo ni nature ya mwanaume. Umeelewa? Hata hao mbuzi tu huko. Dume liko moja, majike manne. Usitaki kunipanda kichwani. Umenielewa? Hata kama hiyo ndio silika ya wanaume, mume wangu. Lakini basi ungefanya kwa siri, nisione. Lakini unanionyesha hadharani. Haunifichi. Hauniheshimu, mume wangu. Nitakuja nikuumize wewe mwanamke. Chukia sana wewe. Shika adabu yako. Nitakuja nikutoe roho. Maumivu ya mapenzi. Maumivu ya mapenzi. Maumivu ya mapenzi. Na katika sekta za kuwaka, hujawahi kuwa na mpinzani bibi yangu. Wewe unanijuaga tena mimi jamani, kwa masuala ya kuwaka tena. Karibu. Asante. Aha, naomba na mgeni umemfikishia nje baada ya kuingia ndani. Ah. Hapana brother, ndo kwanza anafika hata kukaja kaya. Pain for love. Maumivu. Pain for love. Ya mapenzi. Pain for love. Maumivu. Ya mapenzi. Pain for love. Nikikumbuka maneno lonambia kabla ya kufunga ndoa, nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi lopatiwa kabla ya kufunga ndoa, nabaki nalia. Halo sema mapenzi haya lazimishwi kweli, wala hajakosea. Licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa, ndoa ndoano, ila ndoa hii. Karibu sana shem. Asante. Bila shaka Emi nimemkuta. Yupo kapumzika yupo. Sawa. Sasa baby, nakuja ngoja ni salimiane na mke wangu. Ngoja kwanza baby. Mimi nifikiri kwanza tutakaa tuongee ndio. Usijali bwana. Mimi si nipo na yeye muda wote. Basi sawa. Saongea. Nakuja. Haya, sawa. Emi! Emi uko wapi? Nipo huko. Emi, ipo huko. Jamani. Baby, I miss you. I miss you too. Zapa. Safi. Umepotea jamani. Una siku na hujakanyaga hapa. Kwa nini? Bwana, tunajua tena mambo ya huko. Mamangu acha hataki nitoke. Yaani hapa tu nimefanya kutoroka huko nimekuja. Naona mambo yamediko diko nini unaanda? Karibu. Jamani, nilihamisi sasa. Hapa wacha mimi nitakusaidia. Napika mwenye leo. Wewe usiniambie napika mwenye. Hapana bana. Nitapika tu sijali. Lakini kama mbona huko sawa? Kwa nini? Hamna mbona niko sawa? Niko sawa. Emi, unaumwa? Hapana. Emi, usinifiche please. Naomba uniambie ukweli. Kama unaumwa, MJ yupo nje na shemeji yangu. Gari sipo, tupeleke hospitali. Hamna bana. Ningekuwa naumwa kwanza nikujua ningekuwa shemeji yako. Ila niko sawa. Sawa basi mimi nipishe basi. Hapo naendesha mwenyewe. Bwana nipishaje mimi? Jue ni mgeni umekuja jamani. Kuni sikupikie. Sasa kabadilisha nguo na ingia mwenyewe jikoni. Haya. Jamani, chakula leo kitamu hatari hiki. Na ni kitamu kweli. Hivi nani amekiandaa hiki chakula? Ndio maana mwana kitamu hatari. Mdogo wangu bwana ongea.
Kama ndo hivi utadeka sana. Kifupi, wako vizuri. 50 kwa 50. Baby. Mimi binafsi napenda sana kuja huku mara kwa mara kwa sababu napenda sana the way wanavyoishi. Mimi nashangaa uone wivu. Baby, sio kwamba sina wivu. Nina wivu sana tu. Maana hicho unachokiongea wewe hata mimi nimeshakiona siku nyingi sana. Sasa kama ndo hivyo, ni wakati wako sasa kufanya maamuzi. Nishachoka kukaa nyumbani. Sasa mdogo wangu, mimi unaona ni wakati sasa hiyo wewe kuwa na mwanzako sasa. Udekedeke kama mimi ninavodeka hivi. Na leo utakuwa chakula kizuri hapa tuna enjoy. Mkono wa mtoto. Tena shemeji, ufanye haraka kabisa, maana mimi nimechoka humu ndani. Kila siku niko peke yangu. Kila siku niko peke yangu. Sasa vile mimi nipate hata mwenzangu wa kukaa naye. Tuwe tunapiga story pamoja. Unataka kudeka sasa? Kaka. Naongea wewe. Maana mimi ndo mlangu tena nishaongea sana. Basi leo nimekwisha dada. Nadhani dada ndio kwangu ndio kila kitu. Naweza kusema kwamba baada ya wazazi mtu pekee mjini ambaye anajua mimi ninaishije au ninaendeshaje maisha yangu ni blaa. Kwa ulolote atakalo lisema yeye, basi mimi nakuwa mtekelezaji. Labda na mimi niwaahidi kitu, sitachelewa kwenye hilo. Nyie niachieni mimi, nyie mjiandae. Mtakapokuwa kwamba huu wakati sahihi sasa, nifikishieni mezani kwangu. Mimi hilo swala nitalisolve. Au sio mke wangu? Jamani, mmesahau kwamba chakula ni ibada. Hebu tuache mazungumzo jamani, tuleni chakula. Tuleni. Kumbuka maneno lonambia kabla ya kufunga ndoa na baki naumia. Nikikumbuka mapenzi lopatiwa kabla ya kufunga ndoa na baki nalia. Mungu nini, mimi wewe nimechoka, unajua toka kazi nimechoka, unipi muda wa kupumzika, una nini? Mungu nimekumisi. Nini wa mamisi wangu? Nisikilize mwanamke nikwambie. Naona unielewi. Usitegemee kuja kulala na mimi hata siku moja. Mimi nipo ndani. Nakula, nashiba. Unategemea nani ambaye anaweza kumaliza shida zangu? Kwanza mshukuru Mungu hata kwa hilo la kula ukashiba. Wanawake wenza kuwa washibi. Lakini sizani kama kuna haki yako yoyote niliyoibeba. Kama wataka haki zako nenda mahakamani, sio kwangu. Lakini mume wangu, mbona unaweza kunifanyia chochote kile ambacho mimi nakitaka? Hata Mungu mwenyewe amesema, oaneni mkaijaze dunia. Mimi nimeolewa na wewe mume wangu. Wewe nani kakwambia hii dunia ijaje mpaka sasa hivi? Hao maneno ya wazee wa zamani usindetea pa sasa hivi. Watu waliambiwa kipindi hicho dunia ijawa na watu. Sasa hizi watu wamejaa. Fudo na kama unielewi. Mfanye, soge huko.
Shoga, tutagombana sasa. Tutagombana. Mungu nionee huruma. Kwa nini huruma, unaumia wapi? Hebu niache nikafunika. Halo sema mapenzi haya lazimishwi kweli wala hajakosea. Licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa, ndoa ndoa no. Ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno. Ndoa iloja chuki. Penny for love, penny for love, penny for love. Maumivu. Penny for love, penny for love, penny for love. Ya mapenzi. Penny for love, penny for love. Maumivu ya mapenzi. Penny for love, penny for love, penny for love. Is buguza nikikumbuka maneno lonambia. Kabla ya kufunga ndoa nabaki naumia. Nikikumbuka mapenzi lopatiwa. Kabla ya kufunga ndoa nabaki nalia. Halo sema mapenzi haya lazimishwi kweli wala hajakosea. Licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu naambiwa. Kweli ndoa, ndoa ndoa no. Ila ndoa hii haina mfano. Ndoa ina usaliti wa vitendo kwa maneno. Ndoa iloja chuki, ugomvi na malumbano. Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata. Moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi. Maumivu ya mapenzi. Maumivu ya mapenzi. Maumivu ya mapenzi.